Nani anajua na maijenti wake ya kwamba wewe si mmoja wa pade yake. Wewe umezichagulia pade yako. Bwana Yesu nainuliwe sana. Na mimi nasema ubarikiwe na Mwenyezi Mungu na kutende mambo mema. Ikia nami kwenye kitabu cha Zaburi 109. Hapo ndio nataka tuweze tuingie hapo na Mungu atakubariki. Na najua Mwenyezi Mungu atakutenda yaliyo mema. Zaburi, kitabu cha Zaburi 109. Hapo ndio tunasoma siku ya leo. Na ninaamini Mwenyezi Mungu ya kwamba atatenda mambo mazuri sana kwako na atatenda mambo mazuri sana kwa maisha yangu. Bwana Yesu naendindue sana. Acha si ukiona mtu mwingine anakuja wewe mlete, tafuta hiyo kiti, finyiria kiti mahali. Usikubali mtu akae nje. Fanya kila mtu akae kwa kanisa na Mungu atakubariki na atakutenda mambo mema. Sijui kama umefika hapo. Mimi nimeokoka. Bado ni asubuhi. Kristo ni Bwana, amenilinda, amenihifadhi. Ninashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ya upendo wake mwingi na kwa sababu ya kutufikisha mahali hapa siku ya leo. Si jambo la kawaida, imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu sana. Ni kwa sababu kuna mtu mwingine alikuwa naomba sana apate nafasi ya kukuja kwa ibada, lakini hakuweza. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Lakini sisi kwa sababu tu ya neema ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amefanya tufumalize wiki mzima na tukawa sawa sawa, tukakuja kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu, ebu abia jirani yako si kawaida. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mwambie si kawaida kuanza Jumatatu na kufikisha siku ya Jumapili. Mwambie inagharimu mkono wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Sio nguvu za mtu na sio uwezo wa mtu wala pesa. Bwana Yesu na atukuzwe. Lakini huwa inagharimu mkono wa Mwenyezi Mungu sana kuona ya kwamba Mwenyezi Mungu amekushikilia, amekulinda, amekuhifadhi, amekusimamisha kwa wema wake. Umefanya kazi zako zote mwezi mzima, mwaka mzima, ukaanza Monday ukafika Sunday. Na kuna mtu mwingine yako hospitali. Kuna mtu mwingine alipata ajali. Shetani na ashidwe. Sio ni Mwenyezi Mungu. Anashukuru Mungu sana. Haleluya. Na Mungu akubariki na akutende mambo mema. Mimi nahubiri kwa dakika 15 ama 20 kisoga sana. Ama washa niwashe kusema hivyo vile Mwenyezi Mungu anataka tupite hivyo ndio tutaenda. Na mimi najua Mwenyezi Mungu atakutenda yaliyo mema na ushindi na utukufu wa Mungu. Najua ya kwamba utaonekana. Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Zaburi 109 inasema hapo mwanzo, usinyamaze e Bwana ninaye kusifu. Usinyamaze e Bwana ninaye kusifu. Neno hili nitaendelea nikisoma kidogo kidogo hapa vile tunateremka, na najua Mwenyezi Mungu atakubariki na atakutenda yaliyo mema. Hapo tumesoma inasema ya kwamba usinyamaze e Mwenyezi Mungu ninaye kusifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nimekuja kwako Mfalme nikisema wewe ni Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uwezo, na hakuna Mungu mwingine kama wewe Mfalme. Tunakushukuru Bwana masaa haya Mfalme wa ajabu. Asante kwa sababu ya ibada ya siku ya leo Mungu wa majeshi. Tuomba Mfalme wa amani Jehova, tukakuone kwa sababu ya ndiye Mungu mwaminifu. Ashiria uwepo usio wa kawaida siku ya leo, yeyote ameingia mahali hapa. Jehova Mungu wa majeshi Mfalme, asitoke vile amekuja, lakini Bwana wa majeshi akatoke na upako na nguvu zako na ushindi wako Bwana. Rekebisha mahali ambapo shetani ameharibu, ponya mahali ambapo shetani amejeruhi. Ebeneza, inua mahali shetani ameleta shini, na ukatetee mahali ambapo shetani ameinua vita. Funika mashimo yote shetani ameshiba, ili watoto wako wakaweze kupata ushindi na wakaweze kupata kibali. Kupitia kwa neno lako Mfalme, tukakuone siku ya leo. Ewe Bwana, ukifanya yote, utukufu na sifa ni kwako. Kwa jina la Yesu Kristo, uliye Mwokozi na Mwokozi wa maisha yetu, tumeomba na hata tumeamini. Amen. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nataka nilete ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu kupitia kwa kitabu ya Zaburi 109. Na aliandika Zaburi hii, aliandika kama ni kuiba, anaiba Zaburi. Lakini kwa njia nyingine anaandika kama ako kwa maombi.
Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na kitabu cha Saburi kimeandikwa na watu wengi, si Daudi peke yake ameandika. Kitabu ya Saburi imeandikwa na watu wengi sana, hata Kera ameandika. Kwa hivyo si Daudi peke yake anaongea kwenye kitabu ya Psalms. Na mahali ambapo tumesoma, Biblia inasema ya kwamba Mwenyezi Mungu usinyamaze, Mungu ninaye kusifu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Mwenyezi Mungu, hebu rudia nyuma yangu. Mwenyezi Mungu usinyamaze, wewe Mwenyezi Mungu ninaye kusifu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Abia jirani yako siku ya leo, tunasema Mungu asinyamaze kwa maisha yako na kwa maisha yangu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Neno la Bwana linasema hivi ya kwamba Mwenyezi Mungu usinyamaze. Na mtu yule akiandika Saburi na muangalia akiwa kwa hali duni sana, ni kama ni mtu amekufa moyo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Akiandika Mwenyezi Mungu usinyamaze, ni Mungu ni mtu anapitia kwa mambo, na sio mambo rahisi, inawezekana ni mambo mazito. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Akisema Mungu usinyamaze, ni kumaanisha mtu huyu hayuko kwa mambo mazuri kwa maisha yake. Bwana Yesu na inuliwe sana. Anasema Mwenyezi Mungu usinyamaze, kwa sababu hali ile ako inahitaji Mwenyezi Mungu aseme kitu. Bwana Yesu na inuliwe sana. Inahitaji Mungu aweze kuingilia, na kuingilia kwake ni Mwenyezi Mungu aweze kuongea kitu. Bwana Yesu na inuliwe sana. Ya kwamba wewe Mwenyezi Mungu usinyamaze kwa sababu yangu. Na kwanza anaongeza hapo, anasema wewe Mwenyezi Mungu ninaye kusifu. Ya kwamba ni mtu anachuana na Mungu vizuri sana, kwa sababu vinywa ama sifa za kinywa chake anaonekana ni mtu anampatia Mwenyezi Mungu, sio mtu wa kujisifu. Bwana Yesu na inuliwe sana. Lakini akikaa mahali alikuwa, akaona ni kama Mwenyezi Mungu amenyamaza, akaona ni kama Mwenyezi Mungu haoni yale mambo anapitia. Akafika mahali akaona ni kama Mwenyezi Mungu haoni matatizo yale mimi niko nazo. Bwana Yesu na inuliwe sana. Akafika mahali akaona ni kama maombi yale nimekuwa nikiomba imekuwa ni hamburi, ni kama kwenda mbele za Mwenyezi Mungu kwa maisha yangu imekuwa ni mbure. Bwana Yesu na inuliwe sana. So anaongea na mwambia Mwenyezi Mungu, mahali nimefika si kwamba nataka kukuona, nataka uongee. Bwana Yesu na inuliwe sana. Haleluya. Ujue kuona Mungu na kusikia Mungu ni mambo mawili tofauti sana. Lakini anamwambia hivi, mimi nataka usinyamaze tena Bwana, ongea kwa sababu yangu. Bwana Yesu na inuliwe sana. Ongea kwa sababu ya nani? Ongea kwa sababu yangu. Najua unajiuliza, kuna wakati ushafika mahali kama hapo ambao unaona ya kwamba sasa hapa ni kama mbingu imeninyamazia, mambo ya bo mimi inanipitia ni kama Mungu hayaelewi, ni kama ufalme wa Mungu hauelewi yale mambo iko kwa nyumba yangu, ni kama matatizo yaliyo kwa nyumba yetu Mungu hayajui, kwa sababu Mungu amenyamaza kimya, haongei. Yaani unafika mahali unaangalia kabiashara yako hivi, unaona ni kama Mungu haoni ya kwamba unafilisika. Yaani ni mtu amefika kwa kona fulani, anasii Mwenyezi Mungu, sasa Mungu sitataka, sitaki kusikia, sitaki kukuona kwanza, nataka usinyamaze tena, nataka uongee. Kwa sababu anaelewa jambo moja, Mungu akiongea neno moja si kama mwanadamu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Wanadamu wananenaga maneno, wanadamu wananenaga mambo mingi, lakini neno moja la Jehova akiongea linakuwaga ni kama limebeba maisha yako yote. Na leo ninasema asubuhi ya leo kabla haijafika saa sita ya kwamba Jehova usinyamazie mtu wako kwa hiki kao leo. Inawezekana kuna mtu wako katikati yetu anaona ni kama Mungu amenyamaza kwa sababu ya maisha yake. Bwana usinyamaze, Jehova usinyamaze tena kwa mtu hana kazi. Bwana Yesu na inuliwe sana.
kuna mtu nasikia kilio chake kwa masikio yangu ambao anauliza hivi ya kwamba Mungu ni mpaka lini? Bwana Yesu na atukuzwe sana. Anauliza hivi, Mungu ni mpaka lini mateso ambayo mimi napitia? Mungu ni mpaka lini mambo ambayo mimi napitia kwa maisha yangu? Lakini nimekuja kuinua imani yako. Nimekuja kuinua imani yako. Mara ya tatu nimekuja kuinua nini? Nimekuja kuinua imani ya mtu huyo. Nikwambie hivi, Jehova hata nyamaza. Hata nyamaza. Apia jirani yako hata nyamaza. Haleluya. Na washa nikwambie kitu, kama Jehova atasema kitu kwa maisha yako, kilichosemwa kinyume zako nitakataka. Bwana Yesu na inuliwe sana. Ninaombea mtu siku ya leo kwa uwezo wa jina la Mwenyezi Mungu na uwezo wa damu ya Yesu Kristo, ya kwamba Bwana usinyamaze kwa sababu ya mama ameingia kwa kanisa leo kwa sababu ya biashara yake. Usinyamaze kwa sababu ya mtu anagadamizwa na mapepo. Usinyamaze kwa sababu ya mtu aliyemgonjwa kwa hii kanisa. Bwana usinyamaze kwa sababu ya mama anagadamizwa na makesi. Bwana usinyamaze kwa sababu ya mtu anapitia kwa aibu. Bwana usinyamaze kwa sababu ya mtu hana mtoto. Bwana usinyamaze kwa mtu aliye kwa madeni. Bwana usinyamaze leo. Jehova asinyamaze. Nasema Jehova asifanye nini? Bwana usinyamaze. Kwa huruma zako usinyamazie mtu wako kwa hiki kikao. Watu wameongea, lakini Bwana usinyamaze. Maadui wamenena, lakini Jehova usinyamaze. Washabi walisema, lakini Bwana usinyamaze. Anti zetu waliongea vibaya, lakini Jehova usinyamaze. Majirani zetu walituongelesha mabaya, lakini Bwana usinyamaze. Ninaongelesha mtu aliye kwa hiki kikao leo. Bwana usinyamaze kwa mtu aliye kwa nyumba. Inawezekana tumefika mwisho wa leli, lakini tunagojea sauti ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu akiongea si kama jirani yako. Mungu akiongea si kama mama yako. Ninasema kule waliongea, ninawaita noise makers. Wale waliongea kinyume na maisha yako, nawaita noise makers. Walielaani watoto wako, nawaita noise makers. Waliyesema hautabarikiwa, nawaita noise makers. Waliyesema hautaolewa, nawaita noise makers. Waliyesema hautainuka, noise makers. Bwana Yesu na atukuzwe sana. And we have our prophet, the Holy Spirit of God. Bwana Yesu na inuriwe sana. Hawa wengine wanaongea porojo. Nasema kile kiliokewa kwa maisha yako ni porojo, ni porojo, ni porojo. Nasema ni porojo waliongea. Bwana Yesu na inuriwe sana. Kojea Mungu aongee kwa maisha yako. Kwa sababu Mungu akiongea anasema hivi, ya kwamba nimefungua mlango uliye mbele yako na hakuna anaweza kufunga. Hiyo ni neno la Mwenyezi Mungu. Waliyesema hakuna milango, they are noise makers. Katika jina la Yesu Kristo, Deuteronomy 23:23 nasema hivi, hakuna ushawi, hakuna uganga unaweza shika nyumba ya Yakobo. Yani waliyesema ya kwamba utalogwa, they are noise makers. You cannot be logable. Wewe uwezi ukalogwa. Bwana Yesu na inuliwe sana. Sema I am logable. You cannot log me. Bwana Yesu inuliwe sana. Mwambie hauwezi ukaniloga mimi. I'm unlogger. I'm unvuga. Doge higa. Doge nyita. Na mimi nataka nikuambie siku ya leo, kuna kitu Mungu alinipea nilete kwako leo. Kama kuna anga ya kishetani inafuatana na maisha yako leo, na kuambia itasabaratika yenyewe leo kwa uwezo wa jina la Mwenyezi Mungu. Kama kuna kitu kinazuia biashara yako kufuendelea, itaondolewa kwa uwezo wa Bwana.
Sasa tumemaliza wiki ya tatu fasting. Sijui tumebakisha siku ngapi kwa siku 62. Lakini nataka nikutangazie nikwambie hivi. Kwa uwezo na nguvu za Mwenyezi Mungu, hautazuiliwa na watu kuendelea kwa maisha yako. Hautazuiliwa kikazi. Hautazuiliwa kibiashara. Jehova akiongea aseme uendelee. Wengine wote ni wapiga makelele. Bwana Yesu nainuliwe sana. Amen. Mungu akisema mlima wa Bwana, nimepeana nyota hapo. Wengine wote wanapiga nini? Bwana Yesu nainuliwe sana. Amen. Kuna mtu naongeresha kwa destiny yako ni kuambia hivi. Kuna watu walikaa chini mahali. Na wakakaa kwa kikao. Wakasema wewe utaishi chini. Wewe utaishi kusubuka. Wewe utaishi kwa madeni. Wewe utaishi kuolewa ukiasu. Wewe utaishi kuteseka na magonjwa. Sikiliza ni kuambia kitu moja. Yesu msalabani alisema yote imeisha. Nasema katika jina la Yesu Kristo, kila ugonjwa uliye kwa mili ya watu leo, kama kuna mtu alihusika kutuma hiyo ugonjwa, tukianza kuitisha moto, tunarudisha kwake kwa jina la Yesu Kristo. Aliye kwa magonjwa, aliye kwa madeni, kama ililetwa na mwanadamu, tukianza kuitisha moto iwarudie. Bwana Yesu nainuliwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Ninakuambia katika jina la Yesu Kristo. Wacha Jehova aongee. Aongee leo. Wacha nikwambie. Mungu akiongea kwa maisha yako. Ndio. Hao wengine washana utakataka. Wanafunga midomo. Bwana Yesu nainuliwe sana. Amen. Sikiliza nikwambie. Yes. Wante Elisha na Elisha. Elia na Elisha. Wanaenda Giligali. Wanaenda Elia anaenda kushukuriwa na Mwenyezi Mungu. Lakini ana Elisha anakutana na tumutu. Anakutana na tumutu. Ndio. Hebu kuja. Hebu kuja hapa mwaki. Elisha anakutana na tumutu. Nataka mtifanye manabii wale, watoto wa wana wa manabii. The sons of the prophet. Kuna wana wa manabii. Elisha ako na Elia. Sikiliza kitu natangaza kwa maisha yako. Hawatakuzuilia katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Na natabiria mtu aliye mahali hapa. Ndio. Hautasimamishwa kwa maisha yako katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Hautasimamishwa. Yes. Na wakijaribu kukusimamisha watangolewa. Angoke. Watangolewa. Jina la Yesu. Watangolewa. Jina la Yesu. Wakijaribu kukusimamisha. Yes. Mungu atawangoa. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu nainuliwe sana. Amen. Wakitembea namna hii. Hebu sikiliza nikwambie hivi. Nataka tukutane. Edeni pale kwa speaker. Kuja tu pole pole. Tunakutana. Na mnakaa mnashangamuka mnaongea. Ya kwamba ni wana wa manabii. Unajua wana wa manabii walikuwa nakutana na Elisha wanamwambia, Wewe unajua. Unajua wewe mkubwa wako anaenda kushukuriwa. Elisha anawaambia nyamazeni, mimi nafanya nini? Sema mimi najua. Mimi najua. Bwana Yesu nainuliwe sana. Amen. Wanakuja wanakutana tena wakienda Jericho. Wanakutana wakiongea. Hebu kuja mkiwa pole pole tu. Elisha wanaenda wakiongea. Yaani tukifika. Hey, wanakutana na Elisha. Wanakutana na Elisha wanamwambia. Najua. Hebu rudini. Hebu sikiliza hapa. Bwana Yesu nainuliwe sana. Wana wana mandimo wa manabii, sons of the prophets. Wanakutana na Elisha kwa barabara. Wanapokaribiana na Elisha, wanaanza kumsimulia wanamwambia, wewe je, unajua mkubwa wako anaondolewa. Elisha anawaambia, mimi ninafanya nini? Ninajua. Kujeni. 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 Sikiliza. Hawa wanakutana kwa barabara. Wewe unajua Elisha anaenda kushukuriwa. Yes, mimi najua. Rudi tena. Wanakuja tena. Hawa ni maadui zako na kuonyesha vile wanawagiaga matope matope. Mambo ya kukuvuja moyo. Yes. Kuanzia leo usisikilize takataka ya maadui. Bwana Yesu nainuliwe sana. Amen. Tena wanatoka hapo. Wanatoka Jericho. Wanaenda Giligali. Yes. Wakitembea na Elisha. Dio. Wanakuja wakiongea na Elisha vizuri. Wanatembea. Yes. Wanakutana na wana wanawabii. Wewe unajua Elisha anaenda kushukuriwa na Mungu.
ndio mimi najua rudi yes. Wanatoka tena nataka nikuonyeshe maadui zako yeah. Wanakuitaga kwa kila barabara yes. Lakini wakikuja kukuita yes. Wewe unatumia jina yes. Power. Power the power of God power. Bwana Yesu na inuruwe sana. Amen. Elisha wanakutana tena akienda Jericho. Yeah. Sasa ni pale the last destination. Yeah. Elia akienda kushukuliwa. Wanakutana na hawa watu tena. Wanakuja. Wanamwambia, "Je, wewe unajua Elisha anaenda kushukuliwa na Mungu?" Mimi najua. Tush. Yeah. Mimi najua. Yes. Hiyo nimekuambia ni POWER. Yes. Unatumia nini? Power. Nakwambia hivi katika jina la Yesu. Yeah. Wakikuja kuleta nyokonyoko kwa maisha yako, unaashiria power. Unaashiria nguvu za Mungu. Wakianza kukushambulia, yes. Unaashiria nini? Power. Anointing of God. Yes. Inaogeresha mtu siku ya leo nikwambia hivi. Yeah. Wakijaribu kusimama kando yako, yes. Pita na wao. Kapisa. Pita na wao. Kapisa. Pita na wao. Kwa maombi. Pita na wao. Kwa moto. Pita na wao. Bwana Yesu na inuriwe sana. Amen. Wasikuzuilie. Hawatanizuilia. Sikia niwaambie hapa. Bwana Yesu na inuriwe sana. Anayejaribu kukuzisha nyuma. Jesus. Yes. Oka. Sikiliza hapa. Ndio. Nakuonyesha practical. Leo sitaki hapo. Nataka ukae hapo. Hii ni mambo ya spiritual. Ukae kama unanivuta nyuma nikienda mbele. Naigwa. Mesema tu umesikia. Haya. Niko pale, mko pale. Mko hapo. Alafu mkuje. Ebu sikilize niwaambie. Geke nikio gaya tuheaga ya kuhulado shitu. Na naomba upate leo katika jina la Yesu. Yes. Wakijaribu kukuwekea mipaka namna hii. Ndio. Kuna kitu kingine Mungu ameweka ndani yako. Yes. Malaika wa Bwana amekuzunguka. Ndio. Bwana Yesu na inuliwe sana. Amen. Ebu kuja. Ukisimama hapo. Nikijaribu kwenda mbele, mnanivuta mkiwa mmesimama hapo. Hii ni ya kiroho si ya kimwili. Bwana Yesu na inuliwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Atakayejaribu kukufuta nyuma kwa maisha yako, hiki ndicho kitafanyika kwake katika jina la Yesu. Na hii ni mfano tunapeana, hata kama upako wa Mungu utashuka kwa hawa. Yeah. Washa nikuambie hivi, yes. Maadui zako wataanguka. Katika jina la Yesu. Wewe unajaribu kuenda nifute. Yeah. Wewe unanifuta. Nifute. Wewe hujanifuta. Futa mwaki. Nifuta wewe. Wewe. Tadikeleria kwa hivyo. Hello. Wakijaribu kukufuta nyuma. Yeah. Wanaanguka chini. Wanaanguka. Wanajaribu kufunga pesa yako. Yeah. Wanaanguka. Wana chini. Hallelujah. Amen. Whoa. Oh, yes. Jesus. Sema Jesus. Jesus. Sema Jesus. Jesus. Washa nikwambie hivi. Na sikutishi. Aliye mtoto wangu wa kiroho kwa hii madhabahu. Yes. Utabarikiwa wakipenda wasipende. Wakikubali wakipenda. Utabarikiwa wakiwa hapo tu. Yes. Wataongea waongee waongeza wenyewe. Kabisa. Yaani wataongea matapiko yao. Kabisa. Wakisema hautapata. Yeah. Mara ya mwisho utakuta kwamba unapata. Kabisa. Bwana Yesu na inuriwe sana. Amen. Mimi natangaza msimu wa breakthrough. Yeah. Kwa maisha yako hata kama kuna maadui. Amen. Hata kama kuna watu wamekuzingira hapo. Yes. Hata kama watajaribu. Yeah. Hata kama watajaribu. Wataweza. Hallelujah. Amen. Taika shuka. Loe na kashuka hata la hundira. Nipe ikariso. Oka, kani sini. Oka. Oka. Toka. Oka. Yes. Yes. Dio. Anointing of the blood of Jesus. Yes. Ile atoma katotika roho. Ewa. Ationa na ndoma thigotoha. Yes. Tutiohekaga. Tijoega. Niki ando marekagereria makauga. Mtu ucio ndo wa shaitani. Ewa. Tondo magutwarite kwa rogi ukarema. Makaremwa. Makarega guthi magutwaraire maini ukarema. Bwana Yesu na inuriwe sana. Amen. Sikilizeni niwaambie hivi. Kitu very simple kwa maisha ya mwanadamu. Ndio. Na kuonyesha kile Mungu anafanyaga kwa maisha yako. Mungu hatumiaki nguvu za kimwili. Wewe ndiye mwisika unatumia nguvu za kimwili. Ndio. Mungu hatumiangi nguvu za nini? Za kimwili. Sikagishini hapa.
kuja hapa. Shika mwagi hapa. Shika, shika yako. Sikiliza nikwambie. Mungu hatumiangi nguvu za kimwili. Yes. Naomba mtumie nguvu za nini? Za kiroho. Hallelujah. Jaribu dua hiyo meza. Hallelujah. Amen. Sifu Bwana, sifu Bwana daima. Hallelujah. Sifu Bwana. Adua hiyo meza. Daima. Sifu Bwana, sifu Bwana moyo wangu. Baraka yako hakuna mtu ataenda nayo. Mungu kuna kitu ataashiria kwa maisha yako. Hata wakivuta hawataenda nayo. Wewe futeni. Futa. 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 Onani. Onawe. Jesus. Jesus. Lete yako. Lete karibu yako. Lete. Lete, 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 lete. Weuka. Toka ya. Hata wakijaribu kupokonya pesa hawataibeba. Ukaya. Ukaya. Mwagi. Oya, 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 oya geshidi. Oya resource. Oya. Oya, oya, oya. Wotile wewe, wewe. Wewe. Wotile modu kaota kwa kile kaja kuneta. Hakuna bora kayana. Hakuna mtu atajaribu kushukua kilicho chako. Yes. Wakijaribu kushukua. Yes. Mungu anasimamisha malaika wake. Yes. Bwana Yesu nainuliwe sana. Amen. Waambie wasimame. Waambie wasimame. Adui atajaribu kusimama siku moja hataweza. Hataweza. Yes. Hataweza. Yes. Anayeshindana na wewe. Yes. Atajaribu kusimama siku moja. Yes. Hataweza. Yes. Anayekupinga. Yes. Atajaribu kusimama. Yes. Hataweza. Hataweza. Waambie wasimame nione. Rakayanda rababosa ya. The anointing of God. Yes. The anointing of God. The anointing of God. The anointing of God. Wasimama. Yes. Hey. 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 Hawataweza. Tio. Natakasa. Yes. Adui yako atapiga duru. Yeah. Adui yako atapiga duru. Yeah. Yule mtu anakibizana kwa maisha yako. Yeah. Yeyote anakulenga. Yeah. Yeyote anakupiga. Yes. Yeyote anakudhalilisha. Yeah. Mungu ataibadilisha. Yeah. Kwenye ulimwengu wa kiroho. Yes. Jehova ataibadilisha. Ataibadilisha. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Oi mtu ukile. Botio kile sana sitokirai. Shana sitokirai. Shana sitokirai. Shana sitokirai. Atu yote anapiga imani baba. Hata waisimama kwa jina la Yesu. Atu yote anapiga kazi kwa watu wa ikamada baba. Hata waisimama kwa jina la Yesu. Atu yote anavuga maisha ya watu. Hata waisimama. Bwana Yesu na inuruwe sana. Amen. Na natagaza kiroho na kimaisha. Yeah. Yeyote anakupiga leo. Yeah. Hata zisimamisha. Yeah. Yeyote anafuga kazi yako. Yeah. Hata simama. Jesus name. Nimekata. Yeah. Nimekata. Yeah. Nimekata. Yeah. Nimekata. Yeah. Nimekata. Nimekata. Yeah. Hallelujah. Amen. Washenu wabie. Yeyote anakibisa mtu wa kanisa hili. Yeah. Mimi nasema nikiwa kuhani wa mlima wa Bwana. Yes. Yule anapiga watoto wake wa kiroho. Yeah. Hautasimama. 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 Yes. Nasema na mafuta ya kinabii. Yes. Ya kwamba yes. Kama wanakuchanga kudhalilisha maisha yako. Yeah. Kuanzia leo Mungu adhalilishe yao. Mungu adhalilishe. Mungu adhalilishe yao. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Amen. Yeyote alikutumia maroho na madeni. Hizo madeni itoke kwa maisha yako. Itoke. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakwambia hivi. Na natakasa baraka za mtu wa kanisa zirudishwe. Kama umeipiwa baraka zako, nasema kwa uwezo wa jina la Mwenyezi. Eh, haya. Zirudishwe mama. Si mama. Tumebatiwa huza. Yes. Hey, murea. Tamurea. Tamurea.
wewe ni Mungu mtuliza mawimbi haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mtuliza. Hakuna pokeani kwa jina la Yesu na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Nasema kile wameiba, sikiliza nikwambie. Kile wameiba, chukua, chukua, chukua kile wameiba, chukua kile wameiba kwako, chukua wewe, chukua kwa jina la Yesu. Chochote wameiba, kile wamekuibia, nasema kwa uwezo wa Bwana. Hey! Chocha! Kile wameiba, kile wameiba, in the name of Jesus, kile wameiba. Yes! Nasema leo, kile wameiba, maganda raba bosha. Chochote wameiba kwa maisha yako, kile wameiba kwa maisha. Hey! Kile wameiba, nasema leo, in the name of Jesus, kile wameiba, deina wa motorele waku, no kinyage shoke, no kinyage shoke, cheri, choya, chukua hiyo. Noki nyama shoki. Wewe noki nyama shoki. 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 Kile mayete. Shoshote wameiba. Lazima watarudisha. Lazima watarudisha. Lazima watarudisha. Nasema leo kwa jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Kina wameiba, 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 chukua wewe, kina wameiba, kina wameiba, chukua wewe, oya, osa, kwa jina la Yesu, chukua, kina wameiba, wewe chukua, kina wameiba. Whoa! Whoa! Pirata lorio miako. Mwako wote wakirwo na pesa. Mwako wakirwo na pia. Mwako wakirwo na pesa. Otomaga mudu ndagathereme. Wethe-ini wa kanitha-ino. In the name of Jesus. Ocio mwako. Ocio mwako. Ocio mwako. Osho mwako wakiwa na pia. Osho mwako makine na pesha. Utumaka mudu na gathi wega. Thine wa mutore na wake. Leuga thine wa retore ya Jesu. Yes. Hallelujah. Unastahili sifa. Unastahili kuabudu. Unastahili ewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe. Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe. Unastahili kuabudiwa. Unastahili ewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Yesu. Unastahili hakuna mwingine. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa. Yesu. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Yesu. Hakuna mwingine. Unastahili kuabudiwa. Unastahili Watu wabarikiwe kwa jina la Yesu. Nasema watu wabarikiwe na wainuliwe. Pokea kazi kwa jina la Yesu. Pata kazi.
Nasema kile kiliwekwa na pesa. Kuna mchengo walicheka kupitia kwa pesa. Wakasema mtu hata waifaulu. Nasema hiyo mchengo naipomoke katika jina la Yesu. Kila mchengo ulichekwa na pesa. Kila mchengo ulinunuliwa na pesa. Wakasema mtu hata waibarikiwa. Pokea hiyo Fredi. Ukabarikiwe katika jina la Yesu. Pokea ukainuliwe kwa jina la Yesu. Mungu akupe kibali na Mungu akupe ushindi. Wanipatie leso yangu. Yes. Nasema hivi. Haleluya. Amen. Tarekenya bende mwile. Mtu wote unakohora. Yes. Tuko na yeye kuaga saa hii. Yes. Saa hii tuko na yeye kuaga. Saa hii. Na polomosha haga zenu zote. Yes. Gome zote za washauri. Jina la Yesu. Gome za waganga. Kwa jina la Yesu. Gome za hirisi. Kwa jina la Yesu. Gome za mazingaombwe. Yes. Nasema leo katika jina la Yesu. Yes. Bwana Yesu nainuliwe sana. Amen. Mungu usinyamaze.